Saa mbili na nusu nikateremka town, mwendo wa saa tisa na nusu nikaitwa, nikaulizwa uko moto uliwaza kwa nyumba? Hapana, siakisangi moto asubuhi. Kurundi baada ya dakika kidogo nikapikiwa simu, kwako kumesomeka. Mama mwenye nyumba akakuja akaniita, yeye akapanda na pikipiki akiwa mbele, mimi nika enda kiwa nyuma, tukukuta shoshote, masuburia, furangeti, matrisi. Nilikuwa na matrisi ile kubwa ya 6x4, furangeti sita na mambendi kwa yote ilisomeka. Sikupata hata chakula hata nini, hata ngazi ilisomekea huko, kila kitu ibaki hivyo tu. Unaniona hapa kukomboa hiyo nyumba, ilikuwa ya kukomboa, sio yangu. Na nilikuwa naishi hapa mpeke yako tu, ile kambulauti na chengango ya kukalisa kiwanja ilikuwa ya room moja tu. Na ilikuwa na geti na imefensiwa, nikashindwa moto ilitoka wapi. Hakuna, kulikuwa ile masaa mbaya, hakuna hata mwanye nikuta hapa. Nikuta watoto tu isaisi kidogo kidogo. Tulifika tukiwa mama waine. Hakuna kitu tuliokoa, na ungiwaza kuokoa njui, hata mabati imeanguka chini. Nyumba ni ya mbao imepakwa oili. Kuna usaidizi tulipata. Sijajanga, mi ilikonjeka, nisituka nikakonjeka. Ninjana tu nisisikia, nikaenda hospitali nikarundi. Leo nikakuja hapa Huduma Center, nikaripoti kitambulisho. Nikaulizana ofisi yako, nikakuja. Naomba tu mwenye nihurumia nisaidie na chochote, sina hata, nalala kwa wenyewe. Niko na watoto sita. Wengine walienda na nyuke kwa mandanda chao, wengine akaenda upande ya juu kwa Meru, nikabaki tu mimi. Kitu ya kupikia, kusifunika, mahali pa kulala. Jina yangu? Yeah, na iria nyume. Airport. Mwangaza. Na jina umesema unaitwa? Florence Kainda.